kutoka pembe zote za dunia, ini Sam TV. Kutoka pembe zote za dunia, ini Sam TV. Karibu niweze kukujuza yale ambayo yanazidi kujiri. Langu jina nafahamika kama Unyancha Edwin. Siku ya Ijumaa tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2022 pamoja na siku ya Jumamosi tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2022, wabunge wote waliochaguliwa chini ya mwavuli wa Kenya Kwanza walikongamana mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, kwa kikao cha siku mbili ili kuweza kuzungumzia jinsi watakavyoendesha serikali yao, ikizingatiwa kwamba wao ndio waliweza kutoa rais wa awamu ya 5 hapa nchini Kenya, ambaye aliweza kuapishwa rasmi mnamo tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2022 na kuweza kuchukua mikopa ya kazi kutoka kwake rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Rais William Samoei Ruto, ambaye ni kinara wa muungano huo wa Kenya Kwanza, hizi siku mbili alisisitiza kwamba wabunge waliochaguliwa chini ya muungano huo watapaswa kuweza kujifunga mikanda zaidi ili kuweza kutimiza ahadi ambazo waliwapa wapiga kura kipindi cha kampeni hapa nchini Kenya. Rais aliwahimiza wote waweze kuchapa kazi kwa kikundi, kama kikundi kimoja, aswa bungeni wakati masuala nyeti yatakapokuwa yanajadiliwa, akitilia mkazo kwamba wajiandae kwa msukumo na presha kali kutoka kwa mrengo wa Azimio Umoja wa Kenya. Hata hivyo, kitu kimoja kiliweza kuteka umakini wa wananchi hapa nchini Kenya, na inaonekana wazi wakati ambapo Rais William Samoei Ruto alipokuwa amelakiwa kutoka kwa ndege, viongozi kadhaa waliweza kumzunguka wakitembea kwa zulia, yani carpet, wakiwemo Musalia Mudavadi pamoja na mbunge wa Garissa Town Aden Duale pamoja na Kipchumba Murkomen. Naibu Rais Geoffrey Rigathi Gachagua alikuwa anatwanga guu lake kwa nyasi wakiwa wanasonga mbele. Kutokana na hilo, Naibu Rais kutembea kwa nyasi wala sio kwa zulia kama inavyohitajika, wakili mashuhuri hapa nchini Kenya Donald Kipkoriria ametuma ujumbe wake kuelekea kwa Naibu Rais Rigathi Gachagua, akimuonya kuchunga kuteswa. Kulingana naye, anasema kwamba haikupaswa Naibu Rais Rigathi Gachagua kutwanga guu lake kwa nyasi, huku wenzake ambaye ni Musalia Mudavadi, mwenye ambaye ni mdogo kwake Rigathi Gachagua, itifaki yani protocol ikiweza kufuatwa, kwani zulia huwa ilinaandaliwa kwa ajili ya rais pamoja na naibu wake, na kusema kwamba wameanza kumtesa kijana wa Maumau ambaye ni Rigathi Gachagua. Musalia Mudavadi anatazamiwa kuchaguliwa na Rais William Samoei Ruto kuwa prime cabinet secretary kwa serikali yake, na Donald Kipkoriri ambaye ni wakili ameweza kudondosha hoja zake kuelekea kwa Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa lugha ya kimombo inayosomeka kama ifuatavyo: There is too much juvenile excitement in Kenya Kwanza. Protocol and hierarchy demands President William Samoei Ruto and Deputy President Rigathi Gachagua ought to be on the red carpet. If Gachagua doesn't demand his space, he will be mistreated by those working on this red carpet. Mtazamaji wa Sam TV, kulingana nawe, unayo maoni yepi kuhusiana na Naibu Rais Rigathi Gachagua kutwanga guu lake kwa nyasi, huko Musalia Mudavadi pamoja na Aden Duale wakiwa wanashirikiana na Kipchumba Murkomen wakifurahia kutembea kwa red carpet? Sema nasi kupitia kwa commenting section, na usisahau kusubscribe. Langu jina ni Edwin. Kutoka pembe zote za dunia, ini Sam TV.